Muulize kule kote misha kuripia. Mia banicheze yake. Aba nicheze yake. Nani atapita lakini kwe kuna kuwa leo. Kazi yako ni kujua ni nani alipita. Alikwenda wapi, alitokea wapi, alivwala nini, na kwake atakula nini. Tulizana na mambo ya bantu. Tulizana umilomo yako baba. Kamulomo kana uwa inchi. Kamulomo kana uwa, kana uwa Kongo. Mulomo kana uwa inchi. Kamulomo kana uwa Kongo. Masomo yenu rafiki yake kuingia nyumba yangu. Ile shambre mbona unaona hivi? Ni depo yangu mimi nazo. Mimi naweza kama hata mabintu yangu vingine mnanisaidia mwa ile shambre moyo. Sasa wewe unakuwa kuingia pa nyumba, unaberger na mwenzako mwa ile nyumba yangu. Eh? Mama. Abe. Kule niko naye. Haina rafiki yangu ni mkubwa yangu. Mkubwa yangu donc kunyumba kule baranza kulipia kulikuwa tu maproblemi tumwaya hivi njo aina sasa tunaikala naye hapa tukunaikala naye ni mumashiku tu kiloko atarudia tena ikala kwa ile nyumba yangu aina nyumba ya kusema sasa kwa kuebeje mnaweza kwa mnakuwa ba mingi mimi ile nyumba yangu niwezi kumsaidia na ile ikala ni depo mimi naweza kama na mabitu vya mimi ile nyumba yangu unashiki pale ukubeba ile mwenza kwa kumwebeshe ulifashi pale unalinda mama niko na rafiki yangu pia ndugu yangu mimi nitamweka kule nyumba kika. Mina kuuliza ni mashiku ngapi ili atafanya njuu enda nyache nyumba. Mama. Baba, yo ni nyumba mina kulipaka. Haina sema mimi shikulipaki. Mina kulipaka kufatana na vile unanionyesha na nionyesha unafanya unafanya mina kulipa. Mimi yeye ni mkubwa yangu. Siwezi kukatana mkubwa yangu njuu ya nyumba. Eh? Haina sasa nikala hapa ni mashiku kiloko. Deux, trois jours, quatre jours. Atama atarudia kwa hiyo nyumba ni nyumba ile baada tafuta kuambia njoo kuna maproblemu. Beko na penta, beko na tengeneza. Kia mishitu kama hiyo wali tumerokea. Kwa fapo baba, njuke nye mina semea hivi. Leta mambo na leta. Leta asha kukatala bantu kulala mnyumba ba 5 ba 6. Asha kukatala ile mambo. Kama bana nikutani, bana mikutani. Asha mnyumba mungu ataba 5 ba 6. Bana ninyanganya mpango yangu. Mi ndenda kuikala wapi? Mili kuonesha kani? Mama. Kishukiri muna ngaika na roo. Eh? Eh, mina ngaika na roo njuru muna kuonesha. Njuru leta wa sasa. Asha kwa matata. Je suis venu à la maison. Si mama baere si tu bonita pa kwanza ni expliquer mambo kusema no nilikubebaka wewe mwenyewe mkashambre yako kali sasa unaenda kusombana na bantu unaanza kuweka mnyumba mule kesho kesho kutwa mtakuwa ba 5 ba 6 mtaendeta ma problem kuleta na muonesha sema no no ni mkubwa wangu ni kuile nyumba baranza kuikala kulikuwa ma problem me 2 jours 3 jours 4 jours akipata nyumba batama batenda kuikala.
Na sema ni bwana yake kuna sema au bia ni yeye ndio anasema? Ashikalia na bwana. Ashikalia na bwana. Ashikalia na bwana. Unaona problem ya nini ya nyumba? Pa yakwa tu problem. Tursumbrana na nani na je wangu Emmanuel Kianda Kolo Mabele. Tursumbrana naye. Na mwexplique situation yangu. Unaona vie Emmanuel ni mtu wa bantu. Mbia kweli ni mtu wa bantu. Tursumbrana naye na sana mkubwa. Mishina, unisaidie kunjua mambo avance. Ananiuliza sana makuta ngapi mimi namuonesha. Anasema no, mimi na voyage kwa Afrique du Sud nikirudi nitakupatia makuta. Anasaidia kwa bantu sana je Emmanuel. Ni mambo ya kweli mkubwa. Anasaidia kwa bantu sana. Toka kama tu alinipatia advance nitatoka mama Bairese. Kan kumexplique ta mexplique na sana no, ta d'ici peut-être 3 4 ou bien une semaine via kirudi nitampatia makuta nini. Eh mimi ndama. Nipate makuta advance. Tu mambo ya kweli msaidia bantu. Mama kwetu kama tuta mitamacha fashi. Mkubwa. Mimi nyembele hapa tunaikala na umu ima shiku. Mimi nashikia kwa na kanguvu kana nikuu yako. Me, bo, bitesha tu. Na mimi nye mishiprefere tena kuikala mwaka nyumba kaloko. Kama tu bo, antuka Mungu anakusaidia sima bo bawili vile Emmanuel Kianda na Chichi Volcano anakutenka ako. Na mimi naintenkesha kwa minatafuta utu nyumba mwenye. Bashi kuikala mwaka nyumba, kanyumba kifukutu njoo. Kiko ne tukwa kama njoje nyumba bambalaka bote ndio kama vimbala. Una unywa chai? Na nisha kwa. Nene ya? Mawazi, mina kwa chai mkopo na mkate moyo mpaka pale. Sio mnatoka nje. Ma, mina kuta chai ya show mkate. Mimi niacha chai na mkate. Sasa mkate itaduka, sienda wapi? Mimi ndio mwenye kupika mna kwa chai na mkate. Il y a pas de problème. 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 Mama mimi kuwekea kistole. Yeye amebeba na kule mama yangu. Huko sipo kichwa yake kina sawa. Hebu nafuta banke. Jana mboka yangu alikuria. Amukusemi nilikuria kukari na legir. Tena supu ya somo. Leo tena kusubuhi mnanyachia chai na kuria amusemi. Mimi nasema mama. Hapana mama, yeye njo mwenye huku mimi shina tena wa huku. Hakuna ta mambo mzuri. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.
Niko mimi moyo wangu ni nyumba yangu hii. Ni nyumba yangu na mikanda hata biote niko na ajili mimi mwenyewe ndio wajere nyumba yangu. Eh? Hapana kushangaa, wende ikane. Hapana kushangaa mimi nakufulia ni nguo. Wende ikane, mimi ndio nakufulia mimi ndio nasema. Hapana kuongopa kitu, ni mpango yangu. Hapana kuongopa kitu. Kuna tetemeka nina kula atakufa kitu hapa. Nikikale kula vya nikale kwa. Il y a un peu de mal. Récupérer au mango et vieille l'injure pour mon commerce. Menace à Wanjo, mon yamango, chumuite mia couille. Au moins, t'aimes mia couille, à la woman yamango, au moins, de mouille, c'est pas la couille à couleur de ma maman. Mango, il n'y a pas de mouille. Je suis là pour me faire un peu de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
ona katondo basi tushikiriri utafani utafani wanda kanitia sando mbole mishi tenda wapi ndo unapenda Yambo dada. Dafa ila. Mina kwa kukutembelelea. Nini, unasema vintu kani dada? Musemake dada. Musemake dada. Ah, dafa ila. Muntu anatoka tu lujima lujima kukutembelea, unipokea tana fura. Unafuata sasa nini huku mi wa bilatu bianko? Nikuelezea yaka mina sema bukweri ni kuishusha utakoka kutubu kumikulu yangu. Unanijiba sema mista kuyaka na bile bilatu yako bianko. Sasa leo unafuata nini? Ha? Dafaila ni mampepo. Kile kinwa nirikuwaka na kio ni kia mpepo dafaila. Basha kunyombia kumamiso kumine ndaka. Apa? Apa tone ni chambula. Shita kurudishi. Unichambule mbele njoo uichike asemisha kushanje. Chie kwetu abakutufundishaki kuchambulana. Ndikueleza kama nese bukweli ni kujishusha. Wa upende kushika unanichambula vile niko na bila tabia mkongo. Me una sababu unakuyo kusema kasi shita kanyangaka kwa kwata shuku moyo. Misha uze bila tabia magazine me wewe unakuya huko. Dafaila ikukwa mie. Ni kile kimpepo kilikuwa ndani mwangu basha ukifukuza. Kilianza kuniteswa dafaila. Hapa mimi narishusha mimi nakuya. Mimi naichika sio ku dada yake ya bwanangu ku dada yangu. Tena huku mko yangu dada. Mimi nakwa dafaila wangu nisaidie ko dafaila. Shi twende dafaila ukanani. Ukanitoshie konsando kwa ule mwanamke ashakumtombosha. Mwende mkaishane mwe benyele mambo ainyangalie. Dafaila. Merci sana. Merci unakatala tu. Istenda. Yambo dadangu.
Jambo dadangu, ni nini unekalevi? Dafatu, ah! Nije dada yangu. Ni nini unekalevi dada? Unapika nini? Tuna mbewe mbele kakichi. Kaleka mkari dada, unanyachia yako. Shopika kabukari. Semaka dada yangu. Fatu, huku dada yangu. Huku dada yake ya bwana yangu, huku dada yangu. Dafatu na nyangaria macho mbaya. Misha kushanje. Ya matushi, misha kuacha. Pima taku nichambula paka mami nitakurudishia. Shita kurudishia dada. Ulisemaka sawa tanengaka inzaka yako kukwangu. Unakofa nini? Hapana kufata bile dada yangu ni mampepo. Basha kunyombea Mungu wana mfukuzo ole mpepo wa matushi. Asha kwenda. Hapa tone tupatia kashambre kamoya pana sando wangu. Tutekala tu. Hapa tone chambule. Pima mbeku ni chambula. Shita kurudishia. Misha kuamini. Hapa tene vio bapu. Uwe bukwera bukwendele. Bukweli, acha kusema vile dadangu. Bukweli ya bukwendele, utaweza bukweli tena we? Utaweza bukweli tena? Njole mirikuya dada. Njole mirikuya minasema dafatu, nisaidie kwa tuende kule tukamkombanisho le mwanamke. Anyachie kwa sandu. Mawazo, mwanamke anatenda kukombanisha mi? Sandu ashitaweza kuishi pashipo mie dafatu. Jopela likonesha. Ni bwana yangu mimi namuyua ashitaweza kuishi pashipo mimi. Sando ashitaweza ta. Alikusonana na kwamba sasa staweza kuishi pashipo wewe. Hii mashughuli yote munikala Sando fashi nyingine na wewe fashi nyingine. Sando ashiwezi. Misha kuyua seko tu mala leza ta vile kokule. Bashi mwe benye bandu kwake amupe kwa ta fashi ya kuikala na na bibi yake. Ye na ye ni muloko yenu, hii nyumba muneno kunayo hivi. Kama unaitupatia kashambre kama shituteka. Bia matushi, misha kuacha, bia kibengo, misha kuacha. Mawazo. Mawazo shikia nikoneshe. Mawazo urenza kunikuia papangusha kunitononia manchu kukishito sana mtu nabamba panshingu. Bwanangu mnyumba naanza na kunifokea. Huko nakuwa bikombo shafikisha ni hapo unakuwa kunichambula. Minjo leo nitoshe shambre moja nyumba nikupatie mwikala na wako sando. Mwamuri waka saa maisha hii naendelaka paka kumuanzi. Shwe na shilape na inazonzama. Misha kushanje dafatu. Misha kushanje. Tuende tukamkombanisho ule mwanamke anyachie kwa sando. Misha taweza kuishi pashipo sando dafatu. Utaweza kuishi pashipo sando. Shura nchia kumwachaka sando nenda mabari kunya mapombe. Bara nsa kurasinda kunya nabo mapombe laba kubebe makuikarishi. Utaishi. Barafiki yangu bana mke. Njoo nasema kunyangana bo bombi. Sasa wende kana kumlanga wale barafiki yako mbele bana mke ujikale nao. Mawazo wewe kule leo unafika. Mimi nakushikiria na bunu. Bibi yako anatokea kwangu. Asema usha kumutomboshwa bibi mwingine. Ni vya kweli ni vya bongo. Mimi nakuwa nishikilie mwenyewe mashikio yangu. Semaka tushiki. Yeye mimi ndio mimi umbebaka. Huyu ni yani nibeba. Sasa mimi nashangaa sana. Unamudura leo le mawazo. Ni misa kanuringe kwa na maombi ya nguvu hivi na mimi niende huko. Chimnashika furaha sasa mwa mtakaga mawazo. Mimi na furaha ndo wangu. Nashika ni nashikia mzuri. Hapa tutaanza kuomba kuna makuta kuna itupa. Tutaanza kuomba kwa sababu tu. Kuna bwana mimi nitaanza kwa mtu. Hapa utapo hapa wanangu washinda kuni wewe na mimi dada na mloko. Wewe mloko wangu acha kunikaa kunisaidia. Wewe njoo ndugu yangu wa kunisaidia. Tenda kuomba kwa nani sasa kama mimi nashinda kwenda kuomba. Jambo sana dada wale yenu uzuri kuna mwenye. Sana. Yaani nani? Kumwambie.
Mwenjangu ni mampepo. Uko ta kuyeka sana mampepo. Mwenjangu shaku ya sasa ndo shaku ni tombo. Shiwe, njofuna na biya bila rekani kana sata kutombo kana kapa. Sela mwa muri waka tu muna katala kunyone. Kino kiri kupitaka mwenjangu, kino kiri kupitaka. Muto ikaleke vile pampango na bantu. Misha kubiache vya kino. Misha kupamini wangu. Njofuna na bantu wote wanatoa kusemeka paka bibaya. Akuna mtu anaweza kusemeka dusu. Bantu wote wanaweza regretaka kino kiako. Kutafuta mwenjangu nipeleke kwa tende tukamkombanisha yule mwanamke. Ndio na yale yote mwanamke anataka leo. Mwanja atakwanza kenda kukosana na sana. Itakuya, mzuri takuya telikuta. Njoo pedo hapa kama unashikia mvivu na kwa kumtembelea. Ah, je, sasa wa kutembelea njoo pero. Kwa baba mfwa. Hiyo. Kwa mwanamke akashibaje. Fasha tena kule tena. Ha? Munacha mabadi kule ashipo mamboga kwenye nani? Ha? Ile samaki mshima tunakuachia kwa kilo. Memoe, eske ile jo samaki tu mshime na fanya mbea sasa samaki mshime. Pita kule ono. Ah, wa mshime. Mimi nasema pita kule mbio. Unafanya mbea vitu gani hapa? Mama, njoo yote mama. Sipi. Mshime yote. Nini? Mabukari kule mero wangu ashipo mboga me. Ina nakula kwa eneo na tata. Mshima misha kumwachia mule munyumu. Anacha bukari kule washipo mboga kisha mwenye na mali kwa mikono me. Pale uko na uzi sana. Me. Oh angalia, haina kwako. Niko dada wako kuna kwako. Niko dada kwa mimi na kwako. Haina kwako huku. Na wacha kukomea. Ni nini? Wewe mshipo. Wale. Wale. Mama mkataze mishipende lwa. Twende. Anyeneshe mboga yangu mie. Uliacha mboga kuza mboga. Cheza na bintu yangu cheze na una bukari tu badi tu. Unaisha kome badi ori leta po. Posho abadi. Mama, mama mishipende lwa yangu mama. Angalia twende kule. Apite tu me. Twende kula la. Me. Unazo zobelela. Mine shughulanga mashimu hapa me. Mama na Mungu. Toka sandi me. Toka. Mais c'est qui? C'est
dada yake ndio mtaka. Ndio kwa bwana. Mifuko ya bunge hiyo. Wale kuna mlisha pia ndio yeye peke yake na bwana yake. Boba wili. Anatokea kumbi. Anakuwa kuishi. Mshipu kwa na hiyo kama mbaya sana. Mshipu yako mbaya. Naona msemelea. Ah, yeye sima msemelea, msemelea baya tu kesho. Yeye ndio mbaya. Kile kinyari kitokea kwa bwana yake. Ni kile. Shinde mbaya bwana. Nikata pia tena kwa ndio. Naanza kumrudisha tena mtu aliyeoa. Semeki yangu. Na yana kwa semeki yako. Semeki yako. Oh, na wanze kukoma na mamona ya watu. Wanze kukoma na mamona ya watu. Niko na kondesha.
mvua leo. Kazi yako ni kujua ni nani alipita, alikwenda wapi, alitokea wapi, alivwala nini na kwake atakula nini. Tulizana na mama na mambo ya bantu, tulizana umilomo yako baba. Kamulomo kana uwa inchi, kamulomo kana uwa, kana uwa Kongo. Mulomo kana uwa inchi, kamulomo kana uwa Kongo. Masomo yenu rafiki yake, mikae yake,